why you back a big around? Are you busting? When you are just here, you put your beard like human moja. Sasa? Mimi kuna siku nimepatana na demo na haga. Nikampea bag yangu ni bebe. This man. You at least. Akuwe na kitu amebeba hapo nyuma. Hey! I am meeting you, but me. What it be this? What it be this?